Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeonekana katika sekta mbalimbali za uzalishaji nchini, ikiwemo sekta za kilimo, mifugo, maji, nishati, mali asili, miundombinu na usafirishaji. Athari hizi ni pamoja na matukio ya ukame, mafuriko, maporomoko ya udongo, ongezeko la joto, kuibuka kwa milipuko ya magonjwa ya mazao, mifugo na binadamu, na uwepo wa viumbe vamizi. Jamii maskini hasa za vijijini huathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inaratibu utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ekolojia vijijini ambayo inajulikana kwa kifupi cha Ebarr. Mradi huu ulianza mwaka 2018 na 19 na unatazamia kumalizika mwaka 2024. Mradi umefadhiliwa na mfuko wa mazingira duniani, Global Environment Facility, GEF, kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, yani UNEP. Lengo la mradi ni kuongeza uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika jamii za vijijini kwa kuimarisha mifumo ya ekolojia na shughuli mbadala za kujiongezea kipato. Mradi unatekelezwa katika mikoa minne Tanzania bara na mkoa mmoja Tanzania visiwani. Wilaya hizo na mikoa yake ni ile ya Simanjiro mkoani Manyara, wilaya ya Kishapu mkoa Shinyanga, Mvomero mkoani Morogoro, Mpwapwa Dodoma, na wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Unguja. Tangu kuanza kwa mradi, mafanikio katika utekelezaji yameonekana katika maeneo yote ya mradi na kuna mengi ya kujifunza. Huko mkoani Morogoro, katika wilaya ya Mvomero, kijiji cha Mingo kilichopo katika kata ya Lubungo kimefaidika na mradi huu. Karibu msikilize Ameri Tadie Puta, mkazi wa kijijini hapo, akitupatia mtazamo wake wa kina juu ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsi mradi wa Ebarr ulivyoleta mabadiliko katika kijiji chake. Kwa majina naitwa Amiri Tadei Puta. Kwa mama yangu mimi ni mtoto wa tano na ni wa mwisho katika kuzaliwa. Kwa baba yangu mimi ni mtoto wa nane, kwani baba alikuwa na mke mwingine. Mimi ni mtoto wa nane na pia vile vile ni wa mwisho. Kwa hiyo kote mimi ni mtoto wa mwisho kwa baba na mama. Na mimi mwenyewe nimebahatika kupata watoto wanne. Kwa hiyo hao watoto bahati nzuri Mwenyezi Mungu amewakuza. Sasa hivi wengine wana shughuli zao wanafanya. Na wa mwisho bado mdogo, yuko form 3 kama hivi anasoma. Mimi nimezaliwa katika kijiji hiki. Baba yangu alikuwa daktari, alikuwa sehemu moja hapo jirani, kijiji cha jirani hapo wanaita Melera Bustani, alikuwa ya daktari pale. Kwa kulikuwa na mjiliki mmoja alikuwa na shamba la mkonge. Kwa hiyo yule mzee alikuwa ya daktari, akaletwa pale, bahati nzuri akaja huku akakutana na mama, basi nikapatikana mimi. Baadaye mzee akaondoka na mimi nikawa naishi hapa. Nikaishi hapa, huwa natokaga kidogo tu lakini narudi hapa. Maisha yangu zaidi ni hapa hapa. Kitu cha kwanza kilinifurahisha mimi katika maisha yangu, siku ya kwanza nilioa. Yaani nilifurahi sana siku hiyo. Nilikuwa sikutegemea kama siku moja nitakuwa mimi baba. Tukapata mtoto wetu wa kwanza, nilifurahi sana. Sasa ile hali nikikumbukaga ile siku ile ya ndoa yangu ile, mpaka leo bado nafurahi sana. Wakati wa kipindi cha udogo wangu mimi, nilikuwa naona kwanza ile michezo yetu ya zamani ile na sasa hivi ni tofauti kabisa. Sisi tulikuwa tunacheza michezo mizuri, tunakusanyana, tunaenda mtoni huko. Kuna mito, maji yanapita. Sio mbali ni hapo tu. Ukienda hapo kama hatua 15 20 hapo unakuta mto, tulikuwa tunacheza pale. Lakini ya baadaye yule mito ikafa. Ikaja jua kali tu. Mpaka sasa hivi hapa ile mito inapita tu maji. Hayakai tena kama zamani vile. Kwa hiyo hali ya hewa imebadilika. Kwa kweli imetuathiri sana. Sababu kile kipato tulichokuwa tukipata mwanzo pale ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi hali ni ngumu sana. Yaani zamani mtu kilima kidogo tu unaacha mazao huko, mradi ameota, umepalia vizuri na nini, basi unaacha tu mpaka wakati wa mavuno. Unakwenda unavuna, unarudisha mazao yako.
Tukua tukipata, wazazi wetu tukua tunaona wakivuna, vishamba vidogo tu wanavuna sana. Tukua tunakula mwaka mzima, atugui njaa. Lakini hali hii sasa hivi inatisha. Kwa sababu kwanza, kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, lakini na wanyama tena wameingia, wana asili ukilima, haiwezekani tena wewe ulime tu ubweteke nyumbani. Lazima ufuatilie hayo mazao. Unapanda mpaka unavuna. Wewe ni mtu wa kulala shamba kila siku. Kwa hiyo tuna hali ngumu kwa sasa hivi. Hali hii ngumu anayoizungumzia Bwana Tadei Puta ndiyo hasa tafsiri ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Serikali kupitia mradi wa Ebarr imewezesha mradi wa kulima katika vitalu nyumba mazao ya mboga mboga kwa Bwana Tadei Puta na wenzake kijijini kupitia kikundi cha uzalishaji mboga mboga kitwacho Twaweza. Katika kikundi hiki cha Twaweza, sisi tunashughulika na kilimo cha mboga mboga. Kikundi hiki tulikuwa tunalima mboga mboga kando ya mito, tukilima nyanya, kabichi, hoho, nyanya chungu, vitunguu. Lakini huko kando kando ya mito tulikuwa tunasumbuliwa na wanyama wakali na ukosefu wa maji. Baada ya mradi huu wa Ebarr kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi, tuliomba katika kikundi chetu au katika kijiji chetu mradi huu wa kisima kirefu. Na tukachimbiwa kisima kirefu mita 150 ambacho kinatupatia maji ya kutosha katika kulima mboga mboga. Kipande hiki tulichoko hapa kina eneo la ekari 10 zilizotengwa na wananchi wamejitoa kuipa halmashauri ya kijiji ili kitumike kwa ajili ya mazao ya muda mfupi au na muda mrefu kwa sababu tunayo maji ya kutosha. Basi kutokana na mabadiliko haya tabia nchi, tuna kisima hicho kirefu kinachotuwezesha sasa kulima mboga mboga na mazao yote kwa muda mrefu bila kutegemea mvua. Tunatarajia pembeni hapa ni mwananchi amelima mchicha, pale kapanda figili na mboga za aina mbalimbali. Pembeni pale kuna ndugu yetu pia mwananchi amepanda biringanya, mwingine amepanda bamia. Hivyo na maeneo haya yameandaliwa, ili hapo mbele yetu ni shamba darasa iliyoandaliwa na bwana shamba Mwita kwa ajili ya kufundisha wananchi namna ya kupanda mboga mboga. Hivyo matarajio yetu sisi ndani ya screen house hizi mbili tumelima nyanya. Kitaru hiki cha kwanza tulichosimama kilicho karibu na sisi kina miche 565 na kile kingine kina miche 573. Hivyo tunategemea kupata mavuno ya kutosha kuanzia tani 35 na kuendelea kwa hizi screen mbili house. Tukishavuna tutaboresha afya zetu kwa sababu kipato kitaongezeka. Na muda mwingi tulikuwa tukilala nje kwa ajili ya kulinda mazao, sasa hivi tunalala nyumbani tukikaa vizuri na familia na watoto wetu. Baada ya kuwa mradi huu umekuja na tunapoendelea kuzalisha, huu mradi sisi tumejifunza kuendeleza na tunaamini utadumu na tutawarithisha pia watoto wetu, na wananchi watakaopenda kujiunga katika kikundi hiki watakuwa wanatuma maombi na kukubaliwa ili kuendeleza kikundi hiki. Mradi huu tutautunza ili uendelee kudumu. Tunaishukuru serikali ya mama kutukubali na kutupa mradi huu ambao unatuwezesha sisi sasa kujidai na kutembea kifua mbele, kwa sababu tunalima ambacho sasa tunaweza kusema tunalima kilimo kizuri, smart agriculture. Maana hatuchafuki eneo lenyewe, hatubebi ndoo, hatutumii water pump kwamba tutatumia petroli, ni kufungulia tu hapo, tutatumia zile solar zinapandisha maji na kutumia drip irrigation. Hivyo naishukuru sana serikali kwa kutufanyia vitu vizuri hivi, na sisi tunaamini umekuja mradi huu kutukomboa kwa ajili ya kutoka ile maisha duni na kuendelea ili kupata maisha bora zaidi kwa kila mwananchi na kwa kila mwanakikundi. Hapa tunategemea kuvuna tani 35 za nyanya. Kwa hiyo mavuno yetu, matarajio yetu kuvuna ni kati ya siku 75 hadi 90. Tukao tumeanza kuvuna katika skrinizi au zote mbili. Kwanza tunashukuru sana waliotufikiria na sisi kutuletea mradi huu. Kwani sasa hivi hata kama tulimi mahindi, lakini hivi vilimo vidogo vidogo vya mboga mboga hivi vinatusaidia sana. Hapa sasa hivi mimi na nusu ya kama robo hivi ya bamia hapo. Sasa hivi nategemea baada ya wiki mbili tunaanza kuvuna pale. Kukosa huu mradi huu mimi nisingekuwa na mavuno hayo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa watu wa Ebarr kutubadilishia maisha yetu hapa.
kwa mimi nilivyojifunza, nasema kwa mimi mwenyewe nitapambana mpaka, yani nipambane isishie hapa, yani tuwe na endelevu kabisa. Tumeamini sasa hivi kwa sababu nyanya kama hivi unavyoiona mamangu imestawi vizuri na inalizisha, matunda yameshaanza huko chini na juu maua kama haya, tunajua kabisa tutavuna. Mimi nawaambia wenzangu wana kikundi, tulivyoanza basi tuende hivyo hivyo, tusiachane, tuwe pamoja, kukitokea na tatizo tushirikiane tulikwamue ile tatizo, kwani hiki kilimo hiki kinahitaji gharama. Hata kama tumepewa misaada, lakini kuna gharama zetu ndogo ndogo lazima tuishirikiane. Kwa hiyo tuwe pamoja wana kikundi wenzangu, tusiachane, tuwe bega kwa bega.